Mwanamke anayechunguzwa kwa wizi wa mtoto kutoka kwa mama yake aliyekuwa amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta atakaa rumande kwa siku tano. Wasaidia polisi kuchunguza visa vya wizi wa watoto jijini Nairobi. Edna Mabuka alishangaza hakimu mwandamizi Kennedy Churiot alipoungama kumuiba mtoto huyo alipoulizwa na hakimu ikiwa alikuwa anapinga ombi la idara ya kuchunguza dhulma na jinai dhidi ya watoto. Afisa anayechunguza kesi hiyo Koplo Emmanuel Kipto aliomba mahakama iamuru mshukiwa huyo aziwiliwe kwa muda wa siku tano kuwasaidia katika mahojiano. Afisa huyo wa polisi anayeshirikiana na maafisa wengine kutoka kitengo cha kupambana na dhulma na wizi wa watoto aliomba apewe muda wa siku tano kukamilisha shughuli hiyo kisha wamfungulie mashtaka mwanamke huyo aliyefikishwa kotini bila viatu. Akitoa uamuzi wake, hakimu alisema haki za watoto zapaswa kulindwa na kila mmoja. Hakimu alikubali ombi la kuzuiliwa kwa mshukiwa huyo kwa muda wa siku tano. Mshukiwa huyo Edna atafikishwa mahakamani tena tarehe 26 Februari. Polisi waeleze ikiwa wamekamilisha uchunguzi na ikiwa wamemshtaki kwa wizi wa mtoto. Mtoto huyo amerudishwa kwa mama yake.